Haya ndiyo mambo ambayo yataangamiza afya ya uume wako endapo kama hautoyaacha. Jambo la kwanza, unapovaa nguo za ndani usivae nguo za kubana. Kuna mwanaume anavaa boxer kama chupi, enda kubana maumbile yako ya kiume, hali ambayo inasababisha kwenda kudhibiti mtiririko wa damu kwenye maumbile ya kiume. Hali hiyo itasababisha wewe maumbile yako kutokuwa na afya na kuanza kusinyaa na kuwa madogo. Jambo la pili, wewe ambaye unatumia kompyuta mpakato hasa mapajani, kompyuta mpakato inaenda kusababisha kuathiri afya yako ya maumbile, kwenda kuathiri afya yako ya mbegu za kiume, kuathiri afya yako ya homoni yako ya kiume, na hivyo kukuletea shida katika tendo la ndoa, kukuletea shida katika maumbile yako ya kiume na kuanza kusinyaa na kuwa madogo, na kukuletea shida katika kutungisha ujauzito kwa sababu mbegu zako zitakuwa zimeshaathiriwa. Na jambo la tatu, kama ukiona dalili yoyote ya kutoka uchafu kwenye uume, kuna mwanaume pia anapitia hali ya kutoka uchafu kwenye uume wake, au kuona vipele kwenye maeneo yako ya siri kama mwanaume, ni hali hatarishi ambayo inaweza ikaathiri afya yako ya maumbile. Hakikisha unafanya vipimo kuweza kujua aidha magonjwa ya zinaa ambayo yameshaanza kujitokeza yataweza kusababisha afya yako ya maumbile kudhoofika na nguvu zako za kiume kuweza kupotea. Jambo la nne, kutokufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu. Unapokaa muda mrefu pasipo kufanya tendo la ndoa unasababisha pia kudhoofisha maumbile yako ya kiume. Sijamaanisha ni kutume kuweza kufanya zinaa, hapana. Kama hujaoa endelea kutulia hivyo hivyo, kwa sababu uume unapokuwa unasimama kuwa strong zaidi na wenye afya. Kwa hiyo hali pia inapelekea maumbile kupungua hadhi yake. Na jambo jingine, hakikisha staili unayotumia tendoni ni staili salama. Kuna mwanaume ambaye anapokuwa kwenye maandalizi anafanya kwa kudonoa donoa, kwa ameshalazimisha kuweza kuanza tendo la ndoa kabla hata mwenzi wake hajapata ule ute, hali ambayo inaweza ikahatarisha afya yako ya uume, aidha hata kuvunjika. Na jambo jingine, kama unaendelea kujichua, ni jambo ambalo litaathiri afya yako ya maumbile moja kwa moja. Hivyo acha kujichua kwa usalama wa afya yako ya maumbile. Wewe ambaye umeendekeza zinaa, tambua pia hata afya yako ya uume inakuwa iko hatarini zaidi, kwa sababu sio kila sehemu unatakiwa kuingia. Kuna sehemu nyingine ambayo utaingia utatoka na changamoto ambazo zitakuletea shida katika afya yako ya maumbile. Afya yako ni uwekezaji wako. Ukizingatia mambo haya utaweza kuweka afya yako ya maumbile kwenye hali ya usalama zaidi. Na kama unakabiliwa na changamoto yote ya kutokuwa na uwezo wa kumudu tendo la ndoa, kutokurudia tendo, maumbile kusinyaa katikati ya tendo, kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, piga namba yangu inapatikana hapo, utapata matibabu stahiki.